Okay, mtazamaji wa Kavisha Online TV, bado tunaendelea na kukuletea habari tofauti tofauti ambazo zinazidi kupatikana hapa hapa kupitia channel yako Kavisha Online. Jambo moja tu ambalo unatakiwa kulifanya ni kusubscribe na kubonyeza alama kengele ili uendelee kupata stori zetu ambazo zinakuwa zinatirika hapa kila siku. Na leo hii nipo na wakongwe wa tasnia ya burudani na habari kwa ujumla mkoani Ruvuma. Na hapa tupo Songea Manispaa, nipo na mzee wangu atajitambulisha na kwa nini leo tupo naye hapa tutafahamu kupitia hapa. Mzee, heshima yako. Heshima yangu nzuri. Naona tumekukuta leo ofisini kwako kama kawaida ndio na shughuli zako. Bali ndio. Mzee, tunafuatamani tufahamu kwanza kwa majina unaitwa nani na shughuli gani ambazo unajishughulisha nayo hapa mjini. Naitwa Mpenda Mvula, mkazi wa Songea mjini. Na pia kazi yangu ndio hii leo nikutana naye hapa ya upigaji wa picha. Tunatamani tufahamu sababu tunaona kuna vijana sasa watoto wamezaliwa wafahamu mambo ya tape, wakutana kuna cassette, kuna nini. Changamoto zipi ambazo mlikuwa mnapitia zamani na sasa hizi changamoto zipi ambazo mnakabiliana nazo? Kutokana na mabadiliko ya nchi, sasa hivi picha zina kuwa na yani kuna utaalamu hali ya juu. Lakini mimi naweza kusema wapiga picha hivi sasa kama hawapo hivi na yani picha ambayo wanazopiga tofauti na wale sisi wa zamani hata kamera zetu ndio za kizamani, lakini tulikuwa tunaweza kuseti vipimo aperture, speed, hasa hizi si nini unajua zinakuaje. Lakini siku hizi watoto siku hizi wanachukua tu kamera wanapiga wanampa na mtoto wao na nini, nipige hapa baba, nipige hivi baba, hivi hai mbaya, futa delete nini. Zamani huwezi kuona picha ukaiona picha afu kwa delete, si ufanyaje hiyo. Sasa hivi mmenda mbali, lakini bado sio wataalamu sana. Sisi zamani tulikuwa na kamera zetu Pentax, Nikon, Ricoh, zile kamera Yamaha, zile kamera zile una seti vipimo unajua hii picha ni nzuri. Hata ukimpiga mtu ni black and white, lakini unajua hii itatoka nzuri. Umeona? Na kweli ikisafishwa unasafisha picha unatoka nzuri, black and white lakini iko bomba na haifi, inakaa miaka mingi. Natumaini hata wewe mwenyewe mtangazaji ni shahidi kwamba picha ya babu yako umewahi kuiona black and white mpaka leo haijaharibika. Lakini zenu hizi kala sasa hivi za kala dizi ziki Epson si unasafishia nini, zikikaa miezi mitatu mitano, mmejitahidi sana miaka mitatu zimeanza kuchuja, umeona? Kwa hiyo wapiga picha sisi wa zamani ndio tulikuwa tunajua kwanza, tulikuwa tuna maadili ya upigaji picha. Siku hizi maadili ya upigaji picha kwa vijana nyinyi hakuna. Nidhamu ya mpiga picha, mavazi, mnakwenda mnavaa suruali makalioni, mnakwenda kupiga picha mbele ya watu wenye heshima zao. Yaani siku hizi mpompo tu. Lakini sisi zamani unavaa mpiga picha, unaambiwa kweli mpiga picha wa Ikulu. Yaani unapendeza. Enzi ya mwalimu hiyo. Sisi tulipiga enzi ya mwalimu, unapendeza. Unakuja na kamera pale, watu wanasema huyu kweli mpiga picha kaje. Na hata ukenda kupiga kwenye sherehe unatalishiwa hata kuku nini chumbani. Jamaa chakula cha mpiga picha hiki, cha mpiga picha hiki. Lakini sasa hivi nyinyi mkija mkapange foreni kule. Wewe baba umekula? Ah, kapange foreni kule. Yaani huisafi, yaani usaminiwi tu. Kutokana na sasa hivi maadili ya picha yameshuka sana. Tukirudi katika historia, vipi kuna historia yote ambayo umewahi kufanya kazi na kiongozi mkubwa? Sasa mimi nimefanya kazi na viongozi wengi sana. Kwanza picha mimi nimeanza kupiga mwaka 1980. Natumaini mwaka 80 wewe mtangazaji labda ndio sijui ndio unazaliwa vipi, lakini nimeanza kupiga mwaka na 80. Na nimepiga picha sherehe mbalimbali nyingi sana. Na nimepiga picha viongozi wengi. Mimi nakumbuka story moja tu. Nilikuwa na kamera yangu inaitwa Ricoh ndogo. Mwalimu alikuja hapa kumnadi Mwalimu Nyerere alikuja hapa kumnadi Mzee Mkapa. Sasa kitu hivi vile nilikuwa na kamera yangu liko basi, ilikuwa ndogo, zoom yake ni ndogo sana. Yaani ukizoom out hivi ni inakuwa ni ndogo, hauwezi kumpata. Sasa mimi nataji nimpate mwalimu anapohutubia. Basi na zoom kwa shida, najipelekeza kwa shida, nipiga picha ya shida sana. Umeona? Lakini hatimaye nikafanikiwa kupata picha nzuri. Ndio maana nakwambia nimepiga picha za mwalimu. Sorry. Nimepiga picha mwalimu, nimepiga picha za Mzee Mkapa.
alikuwa akija hapa Ruvuma na mimi nilikuwa napiga na nimepiga picha karibu viongozi wote kasoro hii rais wa Muhindo sijaweza kupiga live. Rais wa Muhindo umeshindwa kwenda na wakati. Abana, bado una teknolojia za zamani umeshindwa kwenda na. Hapana, nimeamua tu kupunguza tu maana wakati ule Songea wapiga picha ni wachache kwa hiyo serikali kwa naweza kututumia sisi ambao tulikuwa wachache kupiga matukio yao. Umeona? Lakini sasa hivi naona serikali ina utaratibu wake ina wanahabari wake. Sawa eh? Ina vifaa vyake. Hawezi kutuchukua tena sio vyovyo hivi. Ah labda changamoto zipi ambazo ulikutana nazo wakati unampiga picha mwalimu? Unajua changamoto zipo kwenye kazi ya sikosi. Mtangazaji kumpiga picha mfungwa ni kosa kwa sheria nchi yetu. Au kupiga picha gereza hivi nini mpaka au kambi ya jeshi sio nzuri sana. Yaani sheria imekaa inakataza hivi. Unaweza kumkuta mfungwa anakimbia hapa anatoroka lakini sheria inakwambia usimpige picha. Lakini mimi ni wako tu na changamoto kuna mwandishi wa habari mkongwe hapa alikuwa anaitwa Adam Mwebabire mwana alikuwa wa IPP kule ITV alikuwa na kesi hapa lakini siku ya alifungwa lakini baada kukata rufaa na dunia kupiga kelele akaachiwa siku anatolewa mimi ndio nilikuwa mpiga picha wake kwa hiyo nilianza kupiga pale mahakamani enzeni anapokwenda kuchukua nguo ndani ya magereza mimi nikasa kama gereza ile ni nani? Nikawasha ile. Kaka alitoka askari mkuku kwa magereza. Nakumbuka ile kamera nikaitupia kwenye mbuga moja kuna hapo NCCF watu wasongea mnanisikiliza hapo NCCF alikuwaaga kichaka hivi. Nikairushia ile kamera. Nikapita upande pili kutokea nikakutana na yule askari. Akaambia utaona unapiga picha ngapi sio mimi bwana. Nikashakumbuka kwamba hairuhusi kugereza kupiga picha ngaona nikaruka sasa sio mimi bwana. Kwanza sina kamera. Basi wakani shababaisha mpaka nihojihoji wakagundua kweli hana kamera. Kwa hiyo ni changamoto pia nikaachiwa pale nilivyoachiwa nilifuata ile kamera yangu saa 2 ya usiku nikamulika na kiberiti pale kwenye nyasi nikaipata. Hiyo ni changamoto. Baadaye nikaona la basi kumbe inafaa kupata mafunzo. Unajua hizi picha na changamoto zingine zilikuwepo kwa wakati ule unapiga picha unampelekea mteja agomboi unakaa naye mapicha mengi afu changamoto zingine sasa hivi naona zimepungua si tulikuwa nazo wakati huo kulikuwa watu wakina dada wengi wanatoka huko Dar es Salaam wanakuja huku kwetu Songea kuja kutaka kupiga picha za X na serikali inakataza kabisa kupiga picha hizo za X na ukikamatwa nazo ni kifungo sheria yetu inagoma kabisa lakini walikuwa wanakuja na mabegi yao ya nguo kumbe walikuwa wanafanya mabiashara kwenye magazeti na nini kwa hiyo wanakuja kuona kubembeleza uwapige nini watume Ulaya sasa hii ni changamoto hela unaitaka picha ina serikali inakataza sasa ikawa shida kweli kweli lakini mimi niliweza kumudu nilikuwa spend kabisa kupiga picha kama zile kwa hiyo na wengine na hapana mimi ni mtu mmoja na maadili sana kazi yangu na wasi na wapiga picha wengine muone maadili haya kama yangu kataeni kabisa picha hizi za ngono kupiga au kupiga picha za mitandao ya za uchichi hizi acheni kabisa kuna kazi nyingi za picha nzuri tu na unapata hela kwenye upande wa shughuli hususan ya harusi tunataka tufahamu changamoto zipi ambazo ulikuwa unakutana nazo kwenye shughuli hasa ndoa na pia una maoni gani kwa mpiga picha sasa hizi kama naye anakutana na changamoto hizo aweze kukabiliana nazo kwenye shughuli za harusi kwanza uvumilivu manake harusi zetu nyingi sana tunaajiriwa na kamati na hizi kamati ndio zenye kuleta ukorofi ni vizuri zaidi kazi ya maharusi kupiga kufanya shooting kwenye harusi au picha za kawaida ukaajiriwa na mzazi mwenyewe au na wale maharusi wenyewe lakini hapa tuna changamoto moja unapewa kazi na mzazi lakini unaitwa kwenye kamati na kule kwenye kamati unaambiwa utoe mchango hii haijakaa vizuri sana kwa mkoa wa Ruvuma na wengine wakisikiliza mikoa mingine najua hawafanyi basi ibadilishwe hii ukitoa ule mchango kwa vyovyote vile wewe kama ni mfanyabiashara wa picha utapigia hesabu ya bei pamoja na hela yako uliyoitoa. Umeona Sasa kwa sababu ukisema mimi hiyo kazi yangu nifanyie na nitaifanya 700. Utakuta wana kamati wote wanapiga kelele. Kumbe wamesahau wewe wamekuta pale na umetoa ile pesa yako pale lazima uipigie hesabu. Alafu ninawaomba tu wapiga picha wa mkoa huu basi tulikemee sana kwa umoja wetu hii swala la kuitwa kwenye kamati.
tuwe tu huru na tupewe kazi kama mpiga picha huru nje. Ni rahisi sana kupanga bei na kuelewana bei nzuri, kwa sababu haupo hujatoa mchango wote. Kwa hiyo ni rahisi kushuka na kufanya kazi vizuri. Alafu hawa wazazi na watoa tu mwito waache kugonganisha watu wa huduma. Kuna tabia ndugu mtangazaji, wanagonganisha watu wa huduma kwenye sherehe moja, wanaweka watatu wote wa fani moja, mwishoni wanaanza kugombana. Kwa hiyo inaleta kero katika nani, katika hizo kazi zetu. Tukirudi upande wa pili, upande wa kuendana na tasnia ilivyo, tunafahamu saizi kuna vifaa vya kisasa, afu istosho kuna vijana ambao wanakuja vizuri sana katika tasnia, ambao kila siku wao wanajizidi kujifunza, wanakaa madarasani kunini, unawezaje kukabiliana nao upande wa video production? Mimi hawantishi hawa. Hawa vijana wajifanya wasomi. Mimi sizungumzia swala kutishana, swala la kazi nzuri na bora. Yaani nimesema teknolojia sasa imekuwa, sio? Na hatuna ubishi. Sawa kwamba sasa hivi teknolojia iko juu na vijana sasa hivi wengi ni wanasoma. Umeona Wanasoma na ila wavivu. Wavivu, alafu ukiwapa kazi wanalipua. Hafu hawataki mambo mengi, wanataka vitu vya haraka haraka tu ili wapate hela kwa haraka. Kwa hiyo kazi zao mara nyingi huwa zinakufa. Sisi tulianza na VHS hapa. Mikanda imikubwa naita mikate. Tulikuwa tunafanya vizuri tu tofali. Tulikuwa tunafanya vizuri na linaonekana liko clean na clear ndani ya screen na nini. Tumekuja lile limekufa. Si ndio bwana? Baada kufa hilo bwana, tumekuja kwenye hizi tape. Divu. Tumekuja kwenye divu, tumekwenda nazo sasa hivi divu nazo zinapitwa na wakati. Kwa mfano mimi bado natumia divu. Lakini ukiona unaweza kusema umetumia labda kadi au ndo maliame mtindo wenu wa kisasa ma digital nini, kwa sababu ule ya ule utulivu na jinsi gani unatumia fani yako vizuri na jinsi gani unajifunza kila siku. Lakini mimi nawapongeza sana vijana hawa sasa. Nilikuwa nasema tu kwamba hawanitishi sana, kwa sababu naona wavivu fulani na mimi kama naenda nao sambamba. Lakini nawapongeza, kila siku wanagundua vitu vipya. Sasa hivi tasnia hii ya video na picha za still, vijana wako mbali sana. Wako mbali na wanaweza kuedit picha nzuri, wanaweza wakapiga video wakaifanya wanavyotaka, vyovyote vya editing yao inakuwa nzuri na nini, kwa sababu na vifaa vipyo na programu za sasa tofauti na za zamani. Na msingi ni wahasi tu kwamba waendelee kusoma sana. Wasome, wabukue sana kuhusu fani ya picha, ibado inazidi kuendelea na duniani iko sana mbali. Nao wafike mbali. Umeona? Hizi program ziko za kisasa, zingine ni gharama kuzinunua, lakini wasiogope sana, waendelee kununua hata hizi ndogo ndogo za kawaida ili waweze kupeleka tasnia hii ya picha na nini ifike mbali. Na sisi wazee tusiwe wabishi kujifunza. Tuhame hapa tulipo sasa, tuwafuate wa vijana, tujiunge nao wa vijana wanaosomea kazi, na sisi tupate elimu angalau ya mwishoni mwishoni. Unajua tena saa 6 kwenye patient, tupate elimu ya mwishoni mwishoni na sisi tufanye vizuri, kwa sababu kwa sasa hivi kuna makamera za kisasa. Kuna makamera na majina mbali mbali. Sasa hivi kuna siyo picha siyo za namna gani, yani picha inakuwa quality kweli kweli, HD siyo eti nini, wana maneno mengi. Sasa na sisi tuende huko. Tukibakia hapa kwa kweli tutafilisika kiakili na tutaweza kushindwa kukabiliana na wa vijana. Ila vijana wako nawapa big up sana sasa kila siku na waendelee kusoma, waendelee kufanya vizuri. Tukirudi upande wako, unafanya kazi na vijana au bado unakomaa mwenyewe? Mimi na vijana, na wenyewe wanakubali kwamba mzee anakomaa, alafu mzee mbishi. Mimi ni mzee mmoja sugu mbishi. Kwa maana wao wenyewe vijana hawa wanafanya kazi, wananiita mzee wa magumashi. Unaona Kwa sababu nikiwapiga magumashi yangu nani wenyewe wanakuja wanaelewa, alafu wanarudi tena wananipa elimu. Mimi nachukua ile nafanyia kazi. Alafu kesho natoa kitu kile kile, utasikia, "Wewe mzee hivi kujua wapi? Kumbe umeshapiga chapo." Umeona? Tayari. Kwa hiyo mimi na vijana bwana nao hapa vijana kama watatu wanne hivi fanya nao kazi sana. Turudi kidogo kwenye swala la kizushi. Tunafahamu hii tasnia ya picha. Unajua mpiga picha ni kama daktari tu. Ana uwezo kumwamuru mwanamke kufanya chochote kena akakifanikisha. Vipi kwa wakati wenu, mlikuwepo na hivyo vitu? Hivyo vipo, nimekwambia vilikuwepo. Kulikuwepo vipo. Tusimulie kimoja hapo ambacho umewahi kukutana nacho katika hii. Hiyo ni kitu ambacho hutakuja kusahau katika kazi yako ya picha. Bana. Yaani nasikia niko mtangazaji. Vitu viko vingi vya kusava kuelezea, lakini vingine vinakuwa unajua mpiga picha ni mtu mwenye siri. Sawa
Nimekwambia vingine ni vya asili havifai kuweka hadharani. Ila sitakuja kusahau ni siku moja nilipoenda kupiga picha kwenye mkutano wa kampeni. Bas, nitakwambia hivyo. Nienda kupiga mkutano wa kampeni wa Chadema. Kidogo nitaka nipate matatizo, lakini baadhi ya viongozi waliweza kusave ile. Ilionekana mimi nimekuja kupiga kama nimpiga picha wa chama fulani, yani kama nimekuja kupeleleza pale. Lakini mkutano ulikuwa wa hadhara. Kwa hiyo na mimi nikuja pale kama mwandishi tu, wakati huo ninajihusisha na mambo ya habari. Naona kaja kama basi bahati nzuri wakapiga simu kwa mtangazaji mmoja wa TBC na nani akathibitisha kwamba huyu ni mwenzetu na alikuwa mtangazaji gani hizo? Mtangazaji tu sasa hivi kwa serikalini kwa sehemu nyeti, naye akahakikisha kwamba huyo ni mwenzetu, tuko naye chama cha waandishi wa habari. Umeona Kwa hiyo wakaniachia pale nikawa free. Ile ni changamoto, ili ni kela kwa sababu hivi vyama vijifunze, mwandishi anapofika usifikirie kila mwandishi ana mapenzi na chama fulani. Yeye anakuja kutafuta habari kwa habarisha wananchi. Kwa hiyo ukimfikiria vile utakuja kumzulu, mtavunja vifaa vyake, mtamzulu uhai wake, sio kitu kizuri. Hiyo ilikuwa miaka ile ya nyuma. Changamoto ina naikumbuka nilipata. Labda kukumalizia mahojiano yetu, fursa pekee ambayo unaweza kuwaambia watazamaji wetu ni kama unahitaji kukupata mzee Mpenda, ni wapi utakupata na namba zako za simu? Kwanza kabisa ukitaka kunipata mimi bwana, mimi ofisi yangu inaitwa MV Production. Iko mtaa wa Dirax hapa. Lakini naweza kusema ukiona umepotea sana, basi unaweza kukutana na waswaiba ambao na uswaiba nao kama Kavisha Online, unaweza kuwasiliana nao, utampata mzee Mpenda. Kama Jof Production ukiwaona hapa tunamtafuta mzee Mpenda yule mzee wa magumashi, basi utakwambia ofisi yangu iko hapa, iko mtaa wa Dirax karibu kabisa na Mtini Pub. Namba zako za simu? Namba za simu 0716 16 28 89 0755 556 736. Labda kwa ushauri wangu mwingine, hii Kavisha Online isiishie mjini. Ningeomba Kavisha Online isambae, iweze kuwatembelea watu wengine na kuwasemea watu wengine ambao wako mbali hawajasikika. Ukiti hapo vijijini kuna mambo mengi, kuna sherehe nyingi, kuna mambo ya kijamii mengi, kuna watu wana shida nyingi za kueleza. Kwa hiyo naomba hii TV online, Kavisha Online iweze kufika mbali kule vijijini kuongea na watu na kuwaibua wengine waliokuwa huko vijijini. Pia na kuwaibua watu wenye vipaji wamekaa kule hawana watu wa kuwatoa na kuwasemea. Kwa hiyo hii Kavisha Online ni vizuri mkaenda mpaka vijijini, mkaenda kwa watu wanyonge wa chini ili muweze kuwainua sasa nao wakasikika, nao wakajulikana wanafanya shughuli gani. Hiyo ni naiomba sana Kavisha Online ifanye vitu kama hivyo. Asante, tunashukuru. Basi mpenzi mtazamaji, huyo ndio mzee Mpenda, mpiga picha maarufu, mpiga picha mkongwe hapa Manispaa Songea, Ruvuma, Tanzania. Ili uendelee kupata habari zetu ambazo zitakuwa zinashuka hapa kila siku, jambo moja tu ambalo unatakiwa kulifanya ni kuhakikisha una subscribe YouTube channel yetu na pia ubonyeza button ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote ambazo zinatokea hapa Kavisha Online. Mimi naitwa James Kavisha, ukiniita Mr. MC una comment ndio haki sana. Lakini nyuma ya kamera yuko ndugu yangu wa damu kabisa, anaitwa Geoff Director. Mpaka wakati mwingine, endelea kuwa nasi.